Kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo za kifedha zilizoambatana na kuwepo kwa janga la corona humu nchini, aliyekuwa mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a amezindua mpango wa kusajili kina mama wajawazito eneo hilo kwenye bima kitaifa NHIF. Tumeongea ya kwamba wale watu wote kwa sababu ya janga la COVID hawana chochote wanaweza kujilipia nayo NHIF. Hiyo ni mradi mimi nimechukua jukumu ya kuandikisha hiyo na vile Mungu ataweza kunisaidia. NHIF mnajua kama Kiambu County, wakati COVID ilikuja serikali kuu iliamulisha kila mtu ako na haki ya kutibiwa. Kina mama wajawazito kutoka mitaa mbalimbali huko Thika waliandikishwa kwenye mpango huo pamoja na kupokea ufadhili wa nguo za watoto ikiwemo vifaa vingine muhimu. Kama vile tuangalia wazee ama watu ambao wako na disabilities, hata watu at early stages wakipatiwa hiyo jukumu ya kupatiwa NHIF, tutakuwa tunasaidia sana nchi kwa sababu these are the founders, these are the owners of this nation. Watu hawa wa miaka 18, 20 hao ndio watu tegemeo yetu na tegemeo ya nchi yetu ya Kenya. Wakati Mheshimiwa Kenyatta, wakati ya wa president alienda akasema mambo ya NHIF, sisi tulipewa pesa ya kupea watu NHIF free. Kila wodi tumepea pesa, watu tumepea na kandi za free. Hatua hii inalenga kupunguza idadi ya kina mama wanaoaga wakati wa kujifungua kutokana na ukosefu wa fedha za kulipa huduma muhimu za kiafya, huku wote wanaokosa uwezo wa kulipa huduma za NHIF wakishauriwa kujitokeza na kusajiliwa chini ya mpango huo wa kina mama na Alice. Kwa hivyo hata ule mtu tukiangalia mtu iko procedure tunatumia kutoka kwa chief kwa makanisa kwa MCA, tukileta mtu anapewa hiyo kandi ya free ule ajiwezi. Kwa hivyo hata naomba watu wa Kiambu ule ajapata NHIF na ana pesa akuje kwetu. Serikali ya kaunti ya Kiambu aidha imepongezwa kwa kuimarisha sekta ya afya na kuboresha utoaji wa huduma za kiafya kaunti ni humo.